Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA, mkoa wa Mwanza. Leo ni mwezi 29 mfungo pili, yani Dhulqa'da mfungo pili, ambao ni mwezi wa 11 kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu mwaka 1445. Imewafiki tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Tumeona tutoe taarifa hii kuwajulisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa kawaida. Unapoingia mwezi wa mfungo tatu, tunayo sikukuu inaitwa Eidul Adha, idi ya kuchinja. Nitumie nafasi hii kuwajulisha Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza kwamba ikiwa mwezi utaandama leo, mwezi 29, yani tarehe 7, leo ikiwa mwezi utaandama na kesho Jumamosi, yani tarehe 8 ya mwezi wa 6, ikawa ndiyo mwezi mosi mfungo tatu, maana yake Eidul Adha itakuwa tarehe 17 siku ya Jumatatu, tarehe 17 ya mwezi wa 6 2024 siku ya Jumatatu. Niwaombe Waislamu tuwe watulivu, tufate muongozo wa viongozi wetu, tuhakikishe kwamba tunatoa kwa viongozi wetu, na huu ni mfumo wa Uislamu na ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba wasitembee watu wawili ila mmoja awe kiongozi wao. Na matarajio yangu ni kwamba Waislamu ni watu wenye kufuata utaratibu, na tumefundishwa kwamba atiu Allah wa atiu Rasul wa ulul amri minkum wa ulul amri minkum. Tumetakiwa kuwatii, kumtii Mwenyezi Mungu, kumtii Bwana Mtume, wa ulil amri minkum, na wale wenye mamlaka, wale wenye mamlaka, wale wenye nafasi, wale waliopewa dhamana ya kuongoza. Kwa Tanzania ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA, ndio chombo kinachowakusanya Waislamu wote na tunakuwa chini ya mwavuli wake. Maelekezo ni kwamba leo ambayo ni tarehe 7 ya mwezi wa 6 2024 ni mwezi, leo ni mwezi 29, kwa leo ndio tunatarajia kutazama mwezi. Kwa hiyo tutatakiwa kuendelea kuwa na subra, kuhakikisha kwamba tunavumilia kusubiri mwezi utatoka. Ikiwa utatoka leo, basi kesho tarehe 8 ndio mwezi mosi, na ikiwa kesho tarehe 8 ni mwezi mosi, Eidul Adha inatarajiwa kuwa tarehe 17 ya mwezi wa 6 2024 siku ya Jumatatu. Kwa mkoa wa Mwanza, sala ya Eid kimkoa itaswaliwa viwanja vya Nyamagana. Sala ya Eid kimkoa itaswaliwa viwanja vya Nyamagana. Muda ni saa 3 kamili, sala ndio itasimama. Na tunafanya hivi kuweka muda kwa sababu ya vijana wetu, wanafunzi walio kwenye mashule mbalimbali. Mapenzi yao na wao ni kuidiriki swala, lakini tuna watu wana mapenzi makubwa ya kuswali swala ya Eid kimkoa. Tumeona ni vizuri tuweke muda huu kuepukana na ile hali ya matukio yake watu wanaingia na kuta watu wamekwisha swali. Kwa swala ya Eid ni waombe sana mzingatie hilo, ikifika 3 kamili swala itasimama. Kwa ni wasihi kwamba tufike kwa muda, na mnajua kwamba hii ni Eid ya kuchinja, ni vizuri tukafika kwa muda ili baada ya hapo tukawahi kurejea kwenda kuchinja. Na ifahamike ni sunna swala ya Eid hii, Eidul Adha, kwenda kwenye msala mtu hujala chochote. Unatakiwa ukitoka kwenye msala ndio unakwenda kufungua, yeye unakwenda kula. Sasa ni vizuri kufata time hiyo ya saa 3 kamili. Lakini pia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA, tumeamua siku ya Eid pili,
ikiwa ni Jumaa. Kama Idi itakuwa Jumatatu, basi baraza la Idi litakuwa Idi pili siku ya Jumanne tarehe 18. Na ukumbi tutawafahamisha, tutawatangazia, mgeni rasmi tutawajulisha, tutawatangazia. Litakuwa ni baraza la kishindo, baraza la kimkakati, baraza lenye maana maalum. Shime aleku, badala ya kuacha watoto wamezagaa, badala ya kuacha familia zimezagaa, tuzikusanye na siku ya baraza. Tuende hapo barazani mahala patakapotangazwa na mgeni rasmi tutakaye fahamishwa. Na ikiwa mwezi leo haukutoka kwa maana ya 29, ikatakiwa tukamilishe siku 30, basi mabadiliko huwa na change tu kidogo.